shared by the county commissioner is a case where mtu ameingia Kenya na ameingia Narok na hajafuata ile rule ya kujiquarantine, self quarantine, na ndio tukaona kuna haja ya kumchukua na kumweka pale kwa isolation unit yetu na kuendelea kumobserve. Received a report late in the evening that one of a member from this sub county had traveled to Sweden on the date of 28th February 2020. She came back on 18th of March 2020 and she joined her family. However, she did not have checked herself to self-quarantine as required. So we have picked her up and brought her to the Narok Referral Hospital Isolation Center, where she will be quarantined for 14 days and thereafter it will be determined whether she actually had the virus or not. We didn't have any challenge with that family, cooperated very well. We have brought them safely to this facility and we believe they are going to be here, and it is well determined that she is safe and free from the infection. I just want to appeal to all the public that it is important, it is healthy, it is secure for those who have traveled to foreign lands. When they come back and they are test screened and it is not known, they take a self-quarantine as directed by the government, just to take precautionary measure so that if at all the virus is within, we are able to contain it. Given what we are able to see happening in other countries, people's lives are being lost, many people are in challenge, the economies are crashing, I think we need to be very, very careful. I appeal to all people who are in their areas, know or have understanding or knowledge of anyone who has traveled and has not subjected themselves to quarantine, to come up with a report so that we can act swiftly to protect, to preserve, and to ensure that no further people are infected. Mmoja hapa, saa hii, mtu mmoja alitoka ng'ambo, akakuja, lakini hakufanya vile aliambiwa afanye. Na nachukuru kwa sababu wananchi wenyewe ndio wametupatia hiyo ujumbe, wakatueleza vile mambo vile amefanya, ameenda hakufanya ile self quarantine kama ilivyotakiwa, na pia anasikia hata alikuwa kwa kanisa. Tumechunguza hiyo maneno na tumechukua hatua. Saa hii tunavyozungumza ako hospitali na atakuwa sasa hapo mpaka 14 days ndio apatiwe clean bill of health, na hata kwa sababu umefuja ile sheria tutaenda hata zaidi. Mnajua serikali imesema ukiwa wewe umeambiwa ufanye kitu inaitwa self quarantine after coming from outside, ukose kufanya hivyo utakuwa quarantined by force, alafu baada ya hiyo utapelekwa kutini. Hiyo ndio msimamo, na ndio sababu tunasema hata kwa mambo ya makanisa, tafadhali tusicheze na hii maneno tukiona kama ni mambo rahisi, kwa sababu sasa hata hawa Kristiano unaruhusu wafanye wakuje kwa kanisa, na wakati kuna magonjwa wakikufa wote utahubiria nani? Kwa hivyo tushirikiane na watu ya kanisa, watu ya mosque, ili tuhakikisha hii shida tunatatua, na ikimalizika mambo ikiwa sawa tutarudi katika hali yetu ya kila siku. Kutoka ile information tumepata ni kwamba wakati alitoka Nairobi alipatiwa commitment letter anje ajifanye quarantine, self quarantine, lakini wakati alikuja kufika hapa hakufanya hivyo. Watu waliingia kwake wakaanza kumkaribisha, kumhug, na hata ndio nimesema hata jana aliendelea akaenda mpaka kanisa. Sasa hapo ndio makosa ile makubwa amefanya, na ndio ninasema tushirikiane sisi wote, kwa sababu si hata hatutaki kuomba Mungu, tunataka ni nani hao alihug, bahali alienda kanisa, walikuwa wamekaa na nani. Tutaendelea kutafuta hizo details. In fact, something else hata nataka niseme hapa kwa watu ya matatu. Tumesema sasa wawe na ile inaitwa list ya wale watu wanatembea kwa hizo matatus. Matatu watu wakiingia unachukua jina lake na unachukua namba ya kitambulisho. ili tukipata kwa mfano mtu mmoja alitembea kwa hiyo gari, tunaweza fikia hawa watu na tuguze zaidi. Kwa hivyo kila matatu sasa itakuwa na ile tunafanya manifest. Ni kama vile wale watu wanaenda nje na ndege, majina yao na details zao zinaachwa hapa, kwa sababu sasa sio wakati wa mchezo, ya sio wakati wa mchezo. Tukikosa kufanya hivyo na watu wanasafiri hapa na pale, huenda ikawa hatutapata wale ambao walikuwa kwa hiyo gari.